tuliweza kuwazuia niseme kama Tanzania Simba kuwazuia Wydad wasipate bao, lakini mwishoni kabisa ikapatikana. Mmepata somo gani kama nahodha na wachezaji wenzako katika kuelekea game ya kesho? Asante. Nafikiri game ambayo tumecheza Marrakech imeshakuisha. Kesho tunaenda katika mchezo mpya, na niseme tu kwamba tunafahamu umuhimu wa mechi ya kesho. Niseme tu kwamba tunacheza tunacheza finali. Kwa hiyo maandalizi ni mazuri, na yale ambayo yalitokea Morocco yameshapita. Nafikiri walimu waliona mazuri wameyaona, na yale ambayo tumeyakosea pia wameyaona na washarekebisha. Kwa hiyo naamini katika game ya kesho tutaenda katika game nzuri, na tutakuwa na mchezo mzuri ambao tutaweza kupata matokeo. Haraka haraka pale, peleka mic. Kapteni, michezo mitatu alama mbili mpaka sasa hivi. Kwa haraka haraka takwimu ziko sawa. Ongeza sauti kidogo. Michezo mitatu alama mbili. Kwa haraka haraka takwimu ziko sawa kwenye upande wenu mpaka sasa. Na kwenda kwenye mchezo dhidi ya Wydad ni alama tatu muhimu sana ambazo mnazihitaji. Moja, inawapa pressure kama wachezaji kwenye kile ambacho mashabiki wanakitegemea, ukizingatia tayari wanatamani kuona Simba inavuka hatua ya makundi. Sisi kama wachezaji kwanza hatuna pressure yoyote. Nafikiri huu ni mchezo wa mpira na ni mchezo wa maandalizi. Nafikiri tumefanya kila liwezekanalo katika game zetu ambazo zilipita.